We are not going to allow you, Raila Amolo Odinga, damu za watoto wadogo umwage kwa street ya Nairobi in the name that you are dealing with them, William Samoei Ruto. Na vile tumesema, I'm reaching out to all these leaders, especially government Ole Ntutu, governor Ole Ntutu. Governor, tafadhali tupe ngombe 1000 tuchinje. Tumwagie Raila damu kwa street ya Nairobi ndio afurahia. Na Wednesday tutakuwa tunatoa majina ya list ya watu ambao wote wana contribute kwa hii maneno. Tunaenda kutoa list ya international community ambao wamekosa kutusaidia wakati tunahitaji. Tutawaongeleshea, tutawaambia kama wanakuja, wakuja waingilie sasa hivi. Na siku nyezo vitu zinafanyika kwa sababu tunajua. Wamesema kwamba kutakuwa na maandamano. Na kati ya hiyo maandamano pia wamechukua watu ambao pia watakuwa chini ya maji wakipiga watu risasi. Ndio ionekane polisi wa Kenya ndio wamepiga watu risasi. Tuko aware kwamba Azimio is doing recruitment for young people across the country. Wanachukua vijana ambao wafanyi kazi, wanawaita kupitia kwa wabunge wao, kupitia kwa senators, kupitia kwa governors, kupitia wale watu ambao walikuwa wanagombea viti na wakaanguka, wameahidiwa ya kwamba 2027 wanaenda kupewa viti. Pesa zinatumwa kutoka ngambo, zinatumwa kutoka kwa watu ambao wako ngambo ambao wana support Azimio, na kuna watu wafanya biashara hapa Kenya pamoja na wanasiasa ambao walitoka kwa siasa wana support hiyo maneno ya kurecruit vijana. On 20th wameplan kutoa vijana ambao wamebeba weapons, wamebeba vitumba, ambao wameambiwa kwamba kienda town wataenda wavunje maduka, wachukue vitu za watu, wadunge watu visu. Hizo we are aware about it and we want to warn Azimio. Tunataka kuambia msitumie vijana wa watu vibaya sana. Tunataka kuambia ule senator anaitwa Ole Jinga, mwenye jana alikuwa akiongea na senator wa Nairobi Sifuna ya kwamba they are recruiting masaizi wanawatoa kutoka penye wanatoa Kenya mzima through kitu inaitwa MDD. Tunawaambia hiyo upuzi na ujinga mtawacha. And tunataka kuambia pia international community, msichukulie hii kitu kama rahisi. Wakati tunawahitaji kuongea kuweka amani hamko. Wakati damu inamwagika Kenya ndio mnajitokeza mnasema muko. Hii ni jambo ambao tunaomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tafadhali ambia watu ambao wana recruit vijana kwa kuwapea pesa 20th wajitokeze waende kwa street ya Nairobi, waende wabomoe maduka za watu, wabomoe magari za watu, wacha hiyo kitu. Kama unatamani kupata damu sana, mimi naenda kuongea na Governor Ole Ntutu. Naenda kuambia Governor Ole Ntutu atoe ngombe 1000, tuchinje hizo ngombe, tuchukue damu tumwage kwa street za Nairobi. Kama hiyo ndo furaha yako. We have no problem, by the way, with you, Raila Amolo Odinga. Kama Ruto ndo mnapigana na yeye vita, tafuta Ruto mwenyewe kwa mwenyewe, mtafuta kwa status deal na Ruto. Lakini usichukue watoto wa watu kuchukua kwenda kumwaga damu kwa street kwa sababu unataka kuprovia Ruto a point ama kuna vile unataka kusumbua serikali ya William Samoei Ruto. Na tunaambia wale viongozi wote ambao wana recruit watu, tunajua hiyo habari. Na mimi nataka ku reach out pia niambie Mheshimiwa Malala. Malala, tafadhali ambia wafuasi wote wa Kenya Kwanza ya kwamba kuna mpango mbaya Azimio inapanga. Wamerecruit vijana, wanawapea mapanga, wanawapea nini, wanawaambia 20th wafike wachome mavitu za watu na wafanya. Wale ambao utaona kwa street on 20th ni watu ambao sasa wanakuwa recruited, that's why wali extend time yao. We are not going to allow you, Raila Amolo Odinga, damu za watoto wadogo umwage kwa street ya Nairobi in the name that you are dealing with them, William Samoei Ruto. Na vile tumesema, I'm reaching out to all these leaders, especially government Ole Ntutu, governor Ole Ntutu. Governor, tafadhali tupe ngombe 1000 tuchinje. Tumwagie Raila damu kwa street ya Nairobi ndio afurahia. Na Wednesday tutakuwa tunatoa majina ya list ya watu ambao wote wana contribute kwa hii maneno. Tunaenda kutoa list ya international community ambao wamekosa kutusaidia wakati tunahitaji. Tutawaongeleshea, tutawaambia kama wanakuja, wakuja waingilie sasa hivi. Na siku nyezo vitu zinafanyika kwa sababu tunajua. Wamesema kwamba kutakuwa na maandamano. Na kati ya hiyo maandamano pia wamechukua watu ambao pia watakuwa chini ya maji wakipiga watu risasi. Ndio ionekane polisi wa Kenya ndio wamepiga watu risasi. Azimio pamoja na timu yote kwa jumla hawataki Kenya mema. Wanataka ku make sure damu imemwagwa. Na tunaomba tafadhali serikali, chukulieni hii kitu kama serious. Hii sio kitu ya mchezo. Hii ni magaidi wametolewa officially in the name watu wana protest waingie kwa street ya Nairobi. On Wednesday tutafanya press conference pamoja na Don Bosco, tuseme kila details ya mipango ambayo Azimio wanapanga. So therefore tunaona na tunakuona, tafadhali. Ni kawaida ya mzee Raila Amolo Odinga. In 1982 kabla tujazaliwa tuliona ya kwamba kulikuwa na kuu, watu walimwaga damu. Ikafika wakati ambapo Kimoi akapigana na Moi, Moi akamuita akamuingisha ndani, ikakuwa ni maneno ya kwamba lazima kama kuna handshake watu wakuwe wana amani. Akawekwa kwa serikali ya Moi akakaa. Kibaki amekuja kukakuwa na kumwaga damu ya 2007. Sai Uhuru amekuja akathreaten Uhuru, Uhuru pia akampea handshake. Sasa tena sai tumwage damu ya watu, tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba raundi hii tutamwaga damu ya watoto wetu.
tutachinja ngombe 1000 tukumwagie damu kwa street uende unuse ufurahie, lakini damu ya watoto wetu hautamwaga tena. Kama kuna vile kuna kitu ama kuna mganga alikwambia lazima kila election umwage damu, raundie mwambie huyo mganga tunakumwagia damu ya ngombe. Na kama Ruto ndo akona shida na yeye, enda roga Ruto. Enda roga Ruto, deal na Ruto kivyake, lakini wacha kutumia watoto wa watu vibaya.